Bwana nyama mjasikia bwana kitu nimeona bwana. Bwana sasa hivi bwana just president alikuwa anasema jana iti sasa amekubali iti server ifunguliwe. Mpaka akapigia bwana Mike Sugar baga. Akamwambia leteni hizo server bwana. Si server ilingia JKS saa 6 usiku. Ni minuti sasa wamepigia manuchandaria. Alete tisu unajua is last time. The reason why server hii kufunguliwa na ilikuwa ina na matosisi tosisi juu ya ink. So wakuje wapanguze na hizo tisu. Ink ilingia ndani. But wewe uliona wapi? Siko mtandao. Mambo ya KPLC. Hiyo but why kuna story ya KPLC ilikuwa na shida mambo ya kutuwekea stima kidogo. Hiyo nusu inaenda kwa server. Ndio maana nilikuwa nasikia hata nani alikuwa amepigiwa, unajua Chebukati alikuwa anaulizwa. Eti mbona server, eti mbona mlikataa kufungua server? Akasema eti sijui kifungui yenye kifula alifunga nao server. Kifungui ilipotea. Hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Na nimenoti unaona hata hiyo server. Hiyo server ikuli stima kidogo. Unaona sasa ile stima inatoka kwa dino yote. Hiyo siku ya election inaenda kwa server yote. Si unaona siku yenye wanahesabu kura stima lazima ipotee. Stima ilipotea. Ya Nairobi hapa yote. Ikiwekwa tu hiyo server hivi stima Nairobi ina stima peke yake. Hey but why? Na hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao tu. Hey bwana mimi sasa hivi bwana unajua hata sasa hivi unajua na nani shtuka sana juu ya hiyo nini Raila. Unajua Raila alisikia tu Ruto akisema eti watu wafungue server. Raila akasema mbona Ruto amesema eti tufungue server na Chebukati hayuko. Kumbe Chebukati alitumwa. Akaenda akatoa vitu kwa server. Sasa hii server sinaletwa bila kitu ndani. Nasikia sasa hii hata kitu imebaki kwa server peke yake. Ni computer package si yenye wanawekanga kwa maposta hizi. Si watoto soma. Hey bwana. Ni kitu yenye iko huko. Unaona wapi? Si kwa mtandao. Hey bwana. That's why nilisikia wale mavijana walikuwa wamepewa kazi. Kazi ya kufanya cleaning. Cleaning ya mbeo ndo alikuwa anaenda kuosha server. Walikuwa na uliona wapi? Kwa mtandao. Unaona hata unya kwanga mjinga. Ni vile vile wale chora na Raila. Ndio haikuwa vizuri, haikuwa vizuri. Hata hii kazi ya kwa vijana hii yenye walikuwa wana clear barabara. Hiyo barabara ni na kwanga server. Server unadhani ni nini? Sasa hiyo ndio hesabu nani alipiga? Uhuru Kenyatta alipiga. Unajua nilikuja nika realize. Bwana wakati eti Raila alikuwa anasema eti tuwafungue server, Uhuru alikuwa amenyamaza. Kumbe alikuwa anajua eti server imeshafuliwa. Uliona wapi? Si kwa mtandao. Na nimenotice hata ukiona hata vile wanaongelelea server, unaona ngatu ile mtanyojua vile walimu walikuwa anatufundisha 1+1, 2+2, 3+3, 4. Then unaona marking scheme. Sasa server ni marking scheme. Hauko unaonyeshwa anga kama wanafunzi. Hizi ma desktop saizi nawekwa zinaka landscape zinakuwa juu. Zinakuwa juu hivi. Zinakuwa juu. Juu server zimekuwa mingi. Sasa zinapangwa. Ina expand. Wanataka hiyo kura hivi venye ilipangwa ikue kila mtu aone kura yake. Hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Bwana mtandao bwana mimi hata sasa nimeshtuka bwana. Mimi unasikia hiyo server hata vile walifika na JKA nasikia ilikuwa inatoa moshi. Vile ilifika tu JKA hivi wakatoa kwa ndege. Server inatoa moshi bwana, inatoa moshi wakasema server ni moto. Hadi vile wanaenda kuifungua sasa unajua sasa hivi ile mvua hiyo inyeshi Kenya. Umara Lake Victoria imechotwa yote hadi maybe wazimemoto kwetu area. Zinaweza lipuka. Ndio ile Victoria aina maji. Hey but why na yule usikia wapi? Si kwa mtandao wewe unaona hata wakisumu wanaenda maandamano. Kwani mbona wanaenda maandamano wewe? Sababu ifunguliwe. Oh juu hii Victoria.